number one, Raila Mudinga akuna handshake. Upende usipende. Ukijaribu, sisi wote tutanyonga kare. Ken songa songa kuna handshake. Migori County. Uri constituency. North Kanyamkago got come to location. Raila Mudinga akijaribu handshake. Kama kile ni songa mimi nimekubali kukufa. Kwani nikikufa na niko na watoto, kwani kitu gani imebaki? Ni hii harusi ya mwisho ni kipo. Mimi siwezi lia after 5 years mimi nalia. Na kuja hii ya mwisho sasa ilikuwa mbaya. Hapa tu. Mpaka sasa mimi sioni news. Hizi vitu zake alikuwa anasema my brother my sijui nini. Si kwa naona mimi nilisikia watu wakisema. Sijui hakuna maandamano. Mimi nilikuwa nimejipanga nitatoka niende kwa barabara. Kukuja hapa nikapata watu. Raila ukijua hao watakataa. Maandamano hata usiku. Kwanza nataka usiku na mchana. Usiku na mchana. Usiku na mchana. Watu waende maandamano mpaka wachawi bwana. Kwanza ya usiku watu wataenda uchi. Ya mchana na nguo. Usiku na huo, usiku uchi, mchana na nguo. Hapa kuna mchezo bwana. Tumechoka. Alafu kitu wajue. Result ikitoka, Raila ndiye alishinda apewe, tunaenda Kasarani. Tunajua kila region mahali watu wanaendanga maandamano. Western Kitale wanaenda. Unga itakuwa mbao huko. Kisumu unga itakuwa 10. Bei ya unga itawekwa according to vile ulikuwa unaenda kwa barabara. Na bado na repeat. Bado na repeat. Bei ya unga itawekwa according to vile unaenda kwa barabara. Hakuna funda ya mtu hapa Kenya. Hadi watu wakitoka watu wa Soweto ulikuwa unasema wao vijana wana kazi. Hatuna kazi lakini tuko na target. Target tuko nayo. Raila Mudinga ingie, unga kui chini. Watu wazoweza watachukua ta unga bure. Kwani nini? Watu wa umoja wataona. Ni ukweli, weka hapo. Watu wa umoja sijui haja karande estate. Awataona kasi yao ni kusimama kwa balkon. Wanadhani sisi hatujasoma. Ati anafinya laptop. Kitu ujue finya tu laptop, binguni ni moja. Hakuna ya mtu wa maandamano na hakuna mtu wa endi. Lakini unga, Raila utapanga vile unajua. Na hata sisi, mimi kile nisongo nitakuwa kwa 10 iti ya kupanga unga. Kwa ni mbumu, hiyo ni serikali ya Raila. Serikali ya Raila ni serikali ya watu hivi hivi. Ni kama Kingdom of the God. Kingdom of God ilisema, Yesu mwenyewe alisema. Iyo binguni, si ya wale wakuna pesa, si ya wale wamesoma, lakini ni watu hivi hivi kama sisi. Iyo ndiye serikali ya Raila Mudinga. Kwani, ukitoa osiesi ya hapa nupee umundi ya mupee huu jamani mbaya. Huu jamani itakuwa osiesi ya haposu wetu. Kwani ya wezi panga kazi. Wavijani wangapi wanataka kasi ya polisi hapa. Kwani wezi beba ile bunduki. Iyo kitu ya Raila, hakuna mambo ya kwenda mbio, hakuna. Kama ulikuwa naenda kwa barabara, tunajua. Ule jamani endanga, unataka kasi gari, osi Yesu wetu, ingia. Kitu najua, after Raila kurule, akisapewa, tuta enjoy maisha, after hiyo akimaliza, kila mtu atakufa. You for example, Wale walionja serikali ya Kibaki. Au sahi wanalia mpaka sahi. Akistuka unga ni 200. Kweli huyo mzee. Hata mamangu akienda sahi sokoni anunua unga 200. Anasema hata nimechoka na hii dunia. Sababu gani anasema anachoka na hii dunia? Juu ya unga. Anasema bete Kibaki. Kibaki kama anarudi sahi. Aende tu aseme unga ni 200. Kibaki atasema bete kaburini wacha nilale huko. Angoje Yesu arudi.